Haleluya. Wacha tuombe. Baba, Mungu mwenye nguvu na utukufu, wewe uliye uumba mbingu na dunia, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asanti. Utukufu na heshima ni kwako, kwa sababu umetenda na umefanya mambo makuu. Katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya hii siku Bwana. Utukufu na heshima ni kwako. Sasa tunakuomba kaweze kunena nasi na kubariki siku hii ya leo. Hii asubuhi tunaitakasisha kwa jina la Yesu. Tunabariki hata kunena mambo mema juu ya asubuhi ya leo. Nanena baraka, nanena uzima, nanena wema wako katika jina la Yesu. Ninaomba ewe Bwana ushukue ushukani juu ya siku hii ya leo, na wema wako ukatutangulie katika jina la Yesu. Mungu mkuu uishie mbingu na dunia, tunakutukuza tukisema wewe ni Bwana na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tunashukuru na kuamini. Amina, amina. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lihimidiwe, kwa kuwa ni Mungu mwema, Mungu ambaye anayetuwaza mawazo mema tangia mwanzo. Na kwa hivyo nataka tusikie neno la Mungu, naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Ninataka tusome katika kitabu ambacho ni kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo, hapo ndipo tunasoma, ndio tukaweza kusikia ni nini Mungu ametuandalia asubuhi hii ya leo, kwa sababu ni Mungu mwema, Mungu mwenye upendo, Mungu anayetujali, na wakati tunapomuita anasikia na anatenda. Wacha tusome kitabu ambacho ni cha Yakobo. Tunapokumbuka ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mikate, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri kushukua hii nafasi na kusikia neno la Mungu, kwa sababu ni kweli hatuishi kwa kukula, hatuishi kwa mikate, hatuishi kwa ugali, bali tunaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yakobo 4 pale 14, maandiko inasema hivi. Lakini anasema, basi sikilizeni ninyi msemao, leo au kesho tutakwenda katika mji huu ama ule, tukae humo mwaka mmoja, tufanye biashara na kupata faida. Lakini hamujui hata litakalo tokea kesho. Maisha yenu ni nini? Ninyi ni kama ukungu ambao huonekana kwa kitabu kidogo, kisha unatoweka. Na badala yake inawapasa kama kwamba ikipenda tutaishi na kufanya hili ama lile. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa wale watu ambao huwa wanakisema ati kesho tutaenda, kesho tutafanya, tutaenda tufanye biashara, tutaenda tupate pesa, halafu tutarudi. Mungu anasema ya kwamba maisha yenu ni nini? Maisha yetu ni kama moshi, ile mvuke ya asubuhi ambayo huonekana kwa kitabu kidogo, kisha unatoweka.
Hivyo ndivyo maisha yetu ilivyo. Maisha ya mwanadamu iko kama mvuke. Maisha ya mwanadamu ni kama mvuke ambao unaonekana kwa wakati mdogo, lakini baada ya hapo haionekani tena. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Ya kwamba leo unaweza kuonekana, kesho unaweza kukosa kuonekana, kwa sababu sio kawaida kuona leo hata kuona kesho sio kawaida. Ndio Mungu anasema, wale watu wanasema tutafanya hii kesho tutaenda, haufai kusema hivyo, bali unafaa kusema kwa mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu tutafanya, kama ni mapenzi ya Mungu tutaenda, kwa sababu sio kawaida. Yani sio kawaida wewe kuona siku ya leo, sio kawaida wewe kuamuka, sio kawaida wewe kusikia jiri, sio kawaida wewe kwenda na hata kurudi. Ndio maana tunafaa kusema ya kwamba kama ni mapenzi ya Mungu, mimi nitafanya hivi nami nitafanya lile, kwa sababu ndugu wapendwa, ni kwa rehema za Mungu na ni kwa huruma zake Mungu, kwa sababu maisha yetu ni kama mvuke, yani ni kama ile moshi ambayo huwa inatoka kwa chai yako. Haleluya. Yani ni kama ile moshi ambayo huwa inatoka kwa chai yako asubuhi. Sijui kama unajua asubuhi jinsi ambavyo huwa kunaelekea. Asubuhi kuna mambo fulani ambayo huwa inafanyika. Unapata ya kwamba wakati unaamuka, kuna ile moshi, ile mvuke huwa inatoka kwa kinywa chako. Hiyo mvuke ni kama maisha yako. Hiyo mvuke inakuwaga ya wakati mdogo. Hata wakati unapika chai, chai ikiiva, kuna ile moshi huwa inatoka hapo kwa chai yako. Hiyo ndio Mungu anasema, hiyo maisha yako inakaa kama hiyo moshi. Hiyo moshi haiwezi kukaa, inaenda haraka sana, inapotea haraka sana, inaisha haraka sana, yani inatoweka kwa kitabu kidogo. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo katika hapa duniani. Yani maisha ya mwanadamu ni maisha kidogo hapa duniani. Mwanadamu maisha yake ni kidogo. Hatuna miaka mingi hapa duniani, hapa tunapoishi, kwa sababu hakuna mtu ajuae kesho yake. Na ndio maana unapata ya kwamba leo hii wengine tuko na wao, kesho hawayuko. Unasikia na unakuja, unapata mtu uliyekuwa naye hayupo sasa, alikufa, alienda. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Ukiangalia utaona ya kwamba maisha yetu iko na wakati mdogo hapa duniani. Na kwa hivyo tunafaa tujue maisha ya mwanadamu ni kama moshi. Na kwa hivyo tukaweza kuangalia Mungu na tukaweza kukumbuka Mungu aliyetuumba. Maana anasema kama moshi, kama mvuke, ndio maisha ya wanadamu. Leo iko, kesho hayuko. Kwa nini? Ndio tunafaa tukaweze kusema mapenzi ya Mungu ikaweze kutimia. Kwa sababu kuna shida katika kizazi hiki. Watu wakiamuka wanaona kama ni nguvu zao. Watu wanapokula wanaona kama ni nguvu zao. Watu wakishiba, wakipata pesa, wanaona kama ni bidii yao. Lakini sio bidii, wala sio nguvu yako, wala ni kwa huruma za Mungu. Ndio maana Mungu anataka tumpe Mungu sifa na utukufu, tukaweza kuona nguvu za Mungu katika kila siku. Usije ukamsahau Mungu uone kama ni nguvu zako. Usije ukamsahau Mungu uone kama wewe umejifikisha hapo. Na usije ukajifanyia hesabu. Fanya hesabu na Mungu na useme mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu tutaenda, kama ni mapenzi ya Mungu tutafanya, kwa sababu hiyo inampendeza Mungu. Na anaona ya kweli maisha yetu
umeisalimisha mbele zake. Ndipo maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo tunafanya mambo hayo tujue ya kwamba sio kawaida, maana kuna watu walitaka kuamuka hawakuamuka, walikufa. Kuna watu walitaka kusafiri lakini walisafiri hawakufika salama. Kuna watu walitaka kurudi kwao baada ya kusafiri lakini hawakurudi. Hata leo hii watu wao bado wanawagoja wakaweze kurudi. Hawajui mahali walipo. Wengine wametangazwa kwa maredio ya kwamba walipotea na hawajapatikana. Sio kawaida kwenda na kurudi. Sio kawaida. Ni kwa rehema za Mungu, ni kwa huruma za Mungu. Na ndio maana Mungu anataka tukampe Mungu sifa hata na utukufu, na tukaweze kusema mapenzi ya Mungu ikaweza kutimia. Kwa sababu pasipo mapenzi ya Mungu hakuna kitu hata kimoja tunaweza kufanya tukiwa hapa duniani. Bipo maandiko inatuambia ya kwamba katika kitabu ambacho ni cha midhari, kitabu cha midhari, unaona kitabu cha midhari, bado Mungu anaelezea ya kwamba maisha ya mwanadamu ni chache, ni kidogo hapa duniani. Na ndipo tunahitaji kujuana na Mungu kitambo. Ndipo tunapaswa hata kuwa na amani na Mungu. Ndipo tunapaswa kujiandaa kwa sababu hata ya ufalme wa Mungu, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kidogo. Maandiko inasema ya kwamba katika nyakati zile za mwisho Mungu atafupisha nyakati zile. Wacha nikuambie, nyakati ambazo tuko Mungu amezifupisha. Si unaona? Mungu amefupisha nyakati ambazo tunaishi. Ndio watu hawaishi miaka mingi vile watu walikuwa wanaishi. Maisha ya mwanadamu imefupishwa. Wewe ukiwa kama kijana, sio lazima uwe mzee ati ndio ufe. Wengine wanakufa wakiwa vijana. Maisha ya wanadamu imefupishwa. Kwa hivyo tunafaa kujiandaa. Tunafaa kukaa sawa na kujuana na Mungu kabla siku ya hatari haijaingia. Kwa sababu mwanadamu maisha yake ni kama mvuke, ni kama moshi ambayo leo hii inaonekana, kesho haionekani. Hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo Mungu anataka sisi kama wanadamu maisha yetu iwe mazuri na iwe katika mikononi mwa Mungu, ili leo hii ukienda ukose kurudi, ukiamuka au ukilala ukose kuamuka, wewe uko sawa kwa sababu uko na amani na Mungu, na uko na amani na wanadamu, na umeandaa maisha yako vilivyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha midhari, Zaburi. Kitabu ambacho ni cha Zaburi pale 44. Maandiko inasema ine, mwanadamu ni kama pumzi. Ati mwanadamu ni kama pumzi. Siku zake ni kama kivuli kinachopita. Yaani mwanadamu ni kama pumzi. Siku zake ni kama kivuli kinachopita. Kama pumzi. Pumzi ile huwa tunaweka kwenye baruni wakati wa Krismasi. Wakati wa sikukuu unapata watu wengi walikuwa wanaweka mipira ya hiyo, wanaiweka pumzi, wanaweka hizo baruni. Na wakati zinaendelea maisha hiyo pumzi huwa inatoka mwenyewe. Na ukifika unapata hii haina pumzi. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Ya kwamba mwanadamu ni kama pumzi. Siku zake ni kama kivuli kinachopita. Kama vile unavyojua, kivuli haiwezi kudumu milele. Leo hata jua ikija, kivuli huwa inapelekana na wewe na inapelekana na jua. Wakati jua inaenda, kivuli inapotea. Vivyo hivyo, hivyo vilivyo kwa mwanadamu. Ya kwamba maisha yetu ni kidogo hapa duniani. Mwanadamu ni kama pumzi. Siku zake ni kama kivuli. Haleluya. Na ndio maana
kama siku za wanadamu ni chache na nyakati hizi tunaziona ni nyakati za mwisho, basi watu wanafaa wajiwane na Mungu. Vijana jiwaneni na Mungu, wazee jiwaneni na Mungu, wamama jiwaneni na Mungu kitambo, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kama pumzi, siku zake ni kama kivuli kinachopita, haujui wakati ambapo jua linaondoka, kivuli kinaisha. Hakuna mtu amewahi kusimamisha kivuli, hata mfalme hawezi kusimamisha kivuli. Kivuli inapita tu, inapita tu, na hauna nguvu juu yake, kama vile hauna nguvu juu ya jua kuisimamisha wala kuiambia iondoke. Hivyo ndivyo hauna nguvu juu ya maisha yako. Kwa hivyo tunahitaji Mungu, tunahitaji tumjue sasa mapema, tunahitaji tuishi kwa sababu yake, kwa sababu maandiko inasema baada ya kuishi maisha haya kuna maisha mengine ambayo inatugoja baada ya kifo. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kifo ni hukumu, na imeamuliwa mwanadamu kuishi mara moja, na baada ya kuishi utaelekea kwenye hukumu. Kwa hiyo ndugu yangu, tutaelekea kwenye hukumu, na ndio inakupasa ujiwane na Mungu kitambo. Kama ni kutubu, utubu dhambi zako kitambo. Kama ni kuokoka, kuokoke sasa, kwa sababu maisha mwanadamu ni kama pumzi, na hakuna ajuaye siku yake. Ukae katika maisha ambayo ni ya uhaki, maisha ya utakatifu, maisha ambayo uko na uhakika ya kwamba ukifa leo utaenda wapi. Ninakuuliza swali, ukifa siku kama ya leo utaenda wapi? Hebu jipe jibu, na ujue ya kwamba hii maisha ni hatari, na maisha ni kama pumzi, siku zake ni kama kivuli. Unaweza kupita ukose kurudi, unaweza kuaga watu ukose kurudi. Maisha ya mwanadamu ni kama kivuli, ni kama pumzi. Maisha ya mwanadamu ni kama mvuke wa moshi ambao unapatikana kwa muda kidogo, harafu unaondoka. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunahitaji kujiwana na Mungu wakati huu ambao tunapumzi. Tunahitaji kujiwana na Mungu wakati huu ambao tuko na roho, kwa sababu ukikata roho hautaweza kumjua Mungu, hautaweza kutubu, hautaweza kuendanisha na Mungu. Tuko hapa kama wanadamu tukaweza kujiandaa, manake hapa ni kujiandaa, tunajiandaa kwa sababu ya maisha ingine ambayo haina stress, maisha ingine ambayo haina kifo, maisha bila mwisho. Tuko katika maandalizi. Kwa hiyo kama uko katika maandalizi, unahitaji basi kujiandaa. Watu wanaposikia ya kwamba wanaenda mtihani huwa wanajiandaa. Watu wanaposikia ya kwamba wanaenda kukimbia na ndio wakawa wakapewa taji, watu wanajiandaa na wanafanya mazoezi. Hivyo ndivyo ilivyo hapa duniani, tuliletwa tufanye zoezi la kule tutakaroenda, jehanam ama utaenda biguni. Fanya zoezi, utaenda jehanam ama unaelekea biguni. Maisha unayokaa ni mazoezi unafanya, matendo yako ni mazoezi, maongeo yako ni mazoezi, vile ambavyo unafanya mambo yako unajiandaa kule utakapoenda baada ya kutoka hapa duniani. Watu wa Mungu, nyakati ni za mwisho, nyakati ni za hatari, na nyakati hizi zimefupishwa. Tunahitaji Mungu, tunahitaji kukumbuka Mungu siku zote za maisha yetu, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba maisha ya mwanadamu ni kama moshi na ni kama mvuke, ni kwa wakati mdogo uko hapa. Hata wewe kijana usije ukaona kama uko na miaka mingi hapa duniani. Hata vijana wanaacha watu, hata vijana wanaondoka. Kila mmoja ako na nafasi ya kumtafuta Mungu, kufanya amani na Mungu, kujishikanisha na kuwa sawa na Mungu, ili siku hiyo ukawe salama, ewe ndugu yangu. Maandiko huwa inasema hata katika kitabu ambacho
ni cha hizo hiyo kitabu ambacho ni cha Zaburi. Zaburi pia mia moja na tatu. Zaburi 103 bado inaongelea kuhusu maisha ya mwanadamu. 103 pale 15. Hebu sikiza mpendwa. Neno linasema hivi ya kwamba kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani. Ni kama majani inayochanua kama ua la shambani. Upepo huvuma juu yake, nalo hutoweka, mahali pake hapalikumbuki tena. Hebu sikia ya kwamba kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani, anachanua kama ua la shambani. Hata wewe kijana, hata wewe mwenye mali, hata wewe masikini, yeyote ambaye aliye, uwe masikini, uwe tajiri, uwe mtu mzee au uwe kijana, watu wote, kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani, anachanua kama ua la shambani. Alafu mwishowe upepo unavuma na unaondoa ile maua. Mahali pake halikumbuki tena. Maua inanyauka, maua inakauka tena. Hivyo ndivyo siku za mwanadamu zilivyo hapa duniani. Na ndio maana hakuna kitu tunaweza kubeba hapa dunia, wala hatuwezi hata kuwa kiburi. Kiburi ni cha bure, dhambi ni bure, matendo tunayofanya inakuwa bure. Maana maisha ya mwanadamu siku zake ni kama majani. Leo unapendeza, leo unaonekana ukiwa na nguvu, kesho nguvu hauna. Unaonekana ukiwa mrembo, kesho kumbe urembo inaisha. Usichana unaisha haraka. Kijana, ujana wako unaisha haraka. Maana siku zako ni kama majani. Leo umenyauka, leo unapendeza, lakini kesho unakauka. Sasa ni afadhali tugenyenyekea, tutafute Mungu kabla siku za uzee hazijaja, hata kabla siku za ubaya, za hatari hazijafika. Kwa sababu vijana wengi huwa wanasema, kama ningelijua ningelifanya hivi, kama ningelijua ningefanya haya, ningeenda kule na ningefanya hii na hii. Lakini sasa siku zao zimeisha, wengine wamekufa. Wanasema, kama ningelijua ningeokoka, kama ningelijua mimi ningeomba, kama ningelijua ningetubu dhambi zangu, ningekiri dhambi zangu, singefanya hayo. Lakini sasa siku zao zimeisha na wameketi kwenye hukumu, hukumu ya mateso ya moto wa milele na milele. Ndugu yangu, kama ni kukata kauli, kata kauli sasa hivi. Ndugu yangu, kama ni kuokoka, okoka sasa hivi. Kama ni kutembea na Mungu, tembea na Mungu sasa, na utembee kwa ukweli. Wacha mchezo, wacha dhambi, tembea na Mungu katika njia ya kweli na njia inayompendeza Mungu, kwa sababu siku za mwanadamu ni chache hapa duniani, na baada ya siku zake mwanadamu anaingia kwenye hukumu na kuhukumiwa kulingana na kazi aliyokuwa anafanya. Wakati mwingi watu wanadanganywa na mwili. Hii mwili tumeambiwa ni kama majani. Majani isikudanganye. Wakati mwingine majani inakaa ikiwa na kibichi, inakaa rangi ya kibichi. Yaani unaona majani iko sawa. Hata wakati mwingine unaona nyasi iko bichi. Sasa unaona ni kama kuna nyasi. Lakini baada ya miezi fulani unapata nyasi imekauka. Hapana, kujigamba kwetu ni bure. Kiburi chetu ni cha bure. Maana maisha yetu ni kama majani. Tunanyauka, tunakauka. Usijigambe bure. Usiwe na kiburi bure. Na usije ukajiinua. Hata dhambi na kutenda mambo ya mwili, hiyo yote itakuwa ni bure. Maana maisha ya mwanadamu ni chache sana hapa duniani. Hata kama unakula na unakunywa, unafurahia katika dhambi, lakini maisha yako ni kidogo na ni fupi sana. Na baada ya hayo utasimama na kuhukumiwa. Najua ya kwamba kuna watu wengi wamekuwa na wamesikia injili,
Lakini sasa hawayuko. Wao walisha kufa, walisha odoka duniani. Na sasa wameingia kwa ulimwengu mwingine ambao ni wa umilele na milele. Wengine sasa hivi tunaongea, wako katika motoni, wakiria, wanaulizwa, simu nakumbuka, mulikuwa munahubiriwa, lakini ni kuogea tu. Mulihubiriwa usiku na mchana, lakini hamukusikiliza. Muliona ni kama huyo ni mwenda wazimu. Sasa ona, munachomeka, sasa ona, munalia na uchugu na hakuna kutoka. Wanalia wakisema, mimi ningependa niende huko, halafu niambie ndugu yangu. Lakini wanaambiwa, huko kwa dunia, huko kuna wachungaji, huko kuna wainjilisti, huko kuna manabii, huko kuna mitume, huko kuna wachungaji. Kama watakosa kuwasikia, hata wao watakuja hapa. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu. Maana maisha ya mwanadamu ni chache sana. Maisha ya mwanadamu ni kidogo sana. Ni leo unaweza kuteseka, lakini kesho ufurahie. Na ni leo unaweza kufurahia, lakini kesho ulie. Ndugu mpendwa, tunahitaji kujuana na Mungu na kukaa kwa maisha ambayo ni ya ukweli, maisha ya upendo, maisha ya huruma, maisha yenye inatukuza Mungu. Ni wakati wa kumtii Mungu, kwa sababu maisha ni kidogo tunayopewa hapa duniani, na siku za mwisho zitakuja kufupishwa. Siku zimefupishwa. Ndio unaona hata watoto wanapozaliwa, wanazaliwa wanakuwa haraka sana. Wengine wakizaliwa siku ya kwanza mtoto anakodoa jicho, yani macho anaweza kuona. Hivyo ndivyo ilivyo. Watoto wa siku ya leo wanaenda haraka haraka, maana siku zimefupishwa. Ukiangalia hata wale waliokuwa wanasoma shule za misingi, walikuwa ni watu wakubwa sana wakati huo, lakini sasa wanaosoma ni watoto wadogo. Unasikia mtu amemaliza shule lakini anakaa mtoto mdogo. Maana siku zimefupishwa. Nyakati zinaenda haraka sana. Siku zinaenda haraka haraka, na tunaenda tukikaribia katika hukumu ya Mungu. Vile kunakucha, vile kunakucha, vile unaezeka, vile unaona siku mpya, ujue ndio unakaribia wakati wako ambao ni wakufa, wakati wako ambao ni wakutoka hapa duniani. Na ndio maana tunafaa tuishi na amani na watu wote, na tuishi kwa utakatifu. Maana bila utakatifu hakuna mtu ambaye hata mmoja atakaye muona Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na hapo ndipo ambapo mtu ambaye aliyekuwa anaitwa Daudi akasema na kusema na Mungu ya kwamba, Mungu nifundishe kujua siku, kujua mwisho wa siku zangu, ili nikaweze kutafuta Mungu na kutafuta hekima. Hebu sikia, Daudi alikuwa naomba ombi moja, na hilo ndilo ombi ningetaka uombe, ya kwamba kwa Daudi aliomba, Mungu nifundishe kujua siku zangu, kujua mwisho wa siku zangu, ili nitafute hekima, ili nikutafute Mungu, ili nitafute hekima. Haleluya. Kwa sababu hekima ndio inayookoa hata wakati ambapo wa mwisho. Daudi alilia Mungu akamwambia, Mungu nifundishe kujua siku zangu zikikuja kuisha. Mungu nifundishe kujua mwisho wa siku zangu, ili nitafute hekima, nitafute yale mambo ambayo inayofaa. Usije ukakibizana na upepo, usije ukakibizana na mambo ya bure, kwa sababu ukijua siku zako ni fupi, basi unatafuta hekima na unafanya vile Mungu anataka, na unafanya mambo ya kumpendeza Mungu. Na hiyo ndio hekima. Maandiko inasema hekima ya kweli ni kuogopa Mungu. Hekima ya kweli ni kuachana na uovu, kwa sababu ukiwa na hekima, hiyo hekima ndio itakayokuokoa. Watu wengi hawana hekima,
na hekima inaokoa mtu kutoka katika kifo, kutoka katika mitego ya muhitaji. Maana unaona hii ni mitego na unaiondokea. Unaona hii ni hatari, unaondokea. Hivyo ndivyo ilivyo. Hekima ya Mungu ni kujuana na Mungu. Hekima ya Mungu ni kuachana na dhambi. Hekima ni kuogopa Mungu. Ukiwa na hekima, basi siku zako zitakuwa siku ambazo zinabarikiwa, kwa sababu hekima inafanya mtu aongezewe hata masiku akiwa hapa duniani. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba wakati mwanadamu alifanya dhambi, siku zake zikafupishwa. Kwa hivyo Mungu huwa anafupisha siku za mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Lakini mtu ambaye ni mwenye haki, Mungu huwa anamuongeza siku, na siku zake hapa duniani zinakuwa ni siku, siku ambazo ziko na baraka, siku ambazo hazina taabu. Kwa sababu ya nini? Maana mtu huyo anajuana na Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Na sasa maandiko inatuambia ya kwamba kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani, na siku zake ni kama majani ambayo inachanua kama ua la shambani. Lakini wakati upepo unavuma, hiyo majani inakatika, inaanguka, na hiyo majani unapata imekauka. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Na tunapojua hivyo, tunafaa tufanye nini? Tunafaa tutafute hekima na tutafute Mungu wakati anapopatikana. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Mika. Kitabu cha Mika pale 6, maandiko inatufundisha sasa kama tumejua hiyo, tunafaa tufanye nini? Ndio, tumesikia hiyo yote. Sasa tusikie kile tunafaa tufanye. Mika pale 6:8, maandiko inasema, hebu sikia, ya kwamba amekuonyesha yaliyo mema, mwanadamu. Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda kwa haki na kupenda rehema. Sikia, ati mimi kama mwanadamu, Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Wewe mwanadamu, Mungu anataka nini kwako? Ila tu kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sikia, Mungu anasema amekuonyesha mema, amekuonyesha uzuri. Hii ni mzuri, hii ni mbaya. Sijui kama kuna mtu ajui dhambi ni mbaya. Kila kitu mtu anapofanya, huwa unajua ati hii ni nzuri na hii sio mzuri. Yani mtu anajua, hata watoto wanajua. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu ameshakuonyesha ya kwamba kile unafanya ni kibaya na hiki ni kizuri. Hata roho yako inakuhukumu na unasikia kwamba hii nimefanya mbaya. Sasa Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka watu watende haki, watu wenye haki, watu wawe wenye waaminifu, watu wenye kutii, na watu wenye unyenyekevu, na watu wenye kupenda rehema na huruma. Maana wale wanahurumiana watahurumiwa, lakini mtu asiyekuwa na huruma yeye hatahurumiwa. Mungu ametuonyesha yaliyo sawa ambao tunafaa kufanya hapa duniani, kwa sababu ili tukaweze kuishi na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anasema ametuonyesha. Na ndio maana maandiko inasema leo hii Mungu ametuwekea mauti katika mkono huu na ametuwekea baraka. Sasa akasema kama utafanya yaliyo sawa, basi utanyakua baraka. Lakini ukifanya dhambi, unanyakua laana. Mungu ametuwekea uhai katika mkono huu, na mkono mwingine ameweka kifo. Ukitii unapata uhai, uzima. Lakini ukikosa kutii, basi unapata kifo. Na hiyo kifo maandiko inasema ni moto ya mie na mirele. Ndugu yangu, tunajua ukweli. Najua unajua ukweli. Najua unajua wema. Najua unajua huruma. Najua unajua hata uhaki. Najua unajua dhambi. Unajua hii ni giza na hii ni mwangaza.
Najua unajua ya kwamba hii ni mzuri na hii ni mbaya. Sasa Mungu anataka tuishi kwenye uhaki, tuishi kwenye ukweli, tuishi kwenye njia za Mungu ili tumpendeze Mungu akiwa mbinguni, kwa sababu siku za mwanadamu ni chache sana. Maana Mungu atakuja kuhukumu kila mtu kulingana na matendo yake, kila mtu kulingana na kazi yake. Hapo ndipo maandiko huwa inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba hii ndio jumla ya mambo yote yamekwisha kusikiwa, ya kwamba Mungu ataleta hukumu kila kitu watu wanafanya katika siri, kwa mawazo yao, kwa matendo yao. Mungu atakuja kuweka hukumu, iwe jema au nzuri, iwe jema au baya. Mungu atakuja kuweka mambo yote katika hukumu. Haleluya. Na kwa hivyo kama tutahukumiwa, basi tuenende katika njia njema. Wewe hujatubu, tubu dhambi zako. Wewe hujaokoka, okoka na ujue Yesu ili akaweza kukuokoa, ili ukaweza kujuana na yeye kitambo. Maana tumejua ukweli unajua na uongo unajua. Unajua kifo, unajua uzima. Unajua hii ni laana, hii ni baraka. Tunaweza kutofautishana. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu amempa mwanadamu, amempa mwanadamu ya kwamba ajichagulie mwenyewe. Mungu ndio atakuwaonesha njia iliyo sawa. Lakini uamuzi ni kutoka kwako. Kama unataka uzima, basi tii Mungu. Murudie Mungu. Juana naye mapema. Juana na Kristo Yesu. Okoka na ukaweza kumkubali kama unataka uzima. Lakini kama hutaki uzima, basi utaendelea na dhambi. Utaendelea na kuongozwa katika raha za dunia. Lakini mwishowe, basi kutakuwa kubaya kwa sababu utakataliwa. Ndugu yangu, maisha ni kama mvuke, maisha ni kama moshi, ujana ni kama moshi, unakuja kuisha hata unapoangalia. Sasa umezeeka, vile ulivyo kuweko, sio hivyo ulivyo sasa. Angalia maisha yako, hivyo ndivyo maisha yako inaelekea na kuisha, haraka kwa haraka, inaenda kwa kazi sana. Kwa hiyo, tunahitaji kumjua Mungu na kujisalimisha kwa Mungu. Maana maisha tulio nayo ni deni tulio nayo. Maisha yako ni deni. Na utaulizwa maisha ulio nayo. Ulifanyia nini ukiwa hapa duniani? Ulimpendeza Mungu. Ulimutukuza. Ulimutii Mungu. Ulimpa sifa. Ulimuabudu. Maana tuliumbwa tumuabudu Mungu. Maisha yako ulio nayo ni deni. Hiyo maisha ulio nayo ni deni kutoka kwa Mungu. Kwa sababu maisha ulio nayo ni Mungu alikuweka hiyo maisha. Wacha tusikie. Kwa nini Mungu anasema maisha ya mwanadamu ni kama pumzi? Katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo pale 21 maandiko inasema vile Mungu aliumba mwanadamu. Usikie ulipoumbwa kile kilichofanyika. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Mungu anasema pale Mwanzo 2:7, Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbini, mavumbi ya ardhi. Akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Naye mtu akawa kiube hai. Hati, hebu sikia. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbini ya ardhi, yani kutoka kwa mchanga, kutoka kwa matope. Akapulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai. Hebu sikia, ati mwanadamu alikuwa ni mavumbi. Ati wewe ulikuwa ni mavumbi, wewe ulikuwa ni matope. Lakini Mungu akapulizia pumzi yake, yani maisha yake ndani yako. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba pumzi unayosema ni yako ni pumzi ya Mungu. Hakuna mtu ambaye akona pumzi yake. Hakuna mtu ambaye akona maisha yake. Maisha ulio nayo ni pumzi ya maisha ya Mungu aliyekupulizia.
Hiyo ni kusema, tunasema hey, maisha ni yangu, wacha nifanya vile ninataka, maisha ni yangu, usiniambie, maisha ni yangu. Lakini hebu sikia vile Biblia inasema, ati Mungu alipumzia, akapulizia pumzi ya uhai wa maisha katika mwanadamu. Na huyo mwanadamu akawa kiube hai. Kumaanisha Mungu akiondoa uhai wake ndani yako, wewe unabaki kama matope. Maana Mungu alipuliza matope, na hiyo matope ikawa kiube hai kwa sababu ya pumzi ya uhai wa Mungu. Hiyo ni kusema uhai uko nao, ujue ni pumzi ya Mungu. Na Mungu akiondoa hiyo pumzi yake, utabaki matope. Hautakuwa kiube kipya, hautakuwa kiube hai. Hautakuwa kiube hai, bali utakuwa kiube ukatakuwa matope. Ndugu yangu, wacha tunyenyekee mbele za Mungu. Maana maisha ya mwanadamu hakuna. Maisha tunayo ni ya Mungu. Pumzi ulio nayo imetokana kwa Mungu. Kama ni wewe, wewe ni matope. Na ndio maana watu, wakati watu wanakufa, ni pumzi inarudi kwa mwenyewe Mungu. Uhai uliowekwa na Mungu unarudi kwa mwenyewe. Wewe unabaki matope, na wewe unazikwa unakuwa mchanga, inarudi kwa mchanga. Oh, jifu kwa jifu, kwa sababu mwanadamu uko uhai. Wewe ni kiube hai kwa sababu ya Mungu aliye hai ndani yako. Mungu ako ndani yako. Huyo ndiye amekupa uhai. Huyo uhai ni pumzi umepatiwa kidogo ya Mungu. Haleluya. Na tukijua hivyo, tunafaa kunyenyekea, kwa sababu kile tunachojidai nacho ni cha Mungu. Wengine wanajidai, wengine wanajisifu, wengine wenye kiburi kwa sababu ya uhai walio nao, maisha walio nao. Lakini kumbe hiyo maisha sio yako. Kumbe ni Mungu amekupulizia. Na Mungu akiondoa, wewe unabaki ukiwa matope. Kama ni utajiri uko nao, nini ambayo ulikuja nayo hapa duniani, nawe ni matope. Nini ambayo ulizaliwa nayo, na zile zitu zote uko nazo zimetoka kwa Mungu. Kama ni pesa na fedha, hiyo yote ni Mungu ameumba. Kama ni mashamba, ni yake Mungu. Kama ni magari, hiyo yote ni dhahabu zake. Hizo chuma ni zake. Hakuna kitu walichukua, walitoa nje ya dunia hii. Walichukua vyote wakazitengeneza, na zote tulipewa na Mungu. Hata pumzi waliotumia na hekima ilitoka kwa Mungu. Ni nini tuko nacho kama wanadamu cha kujidai? Cha kujipiga kifua? Ni nini cha kunena, cha kujivunia? Ni nini? Ndio nini? Kwa nini Mungu anasema maisha yetu? Hiyo tunasema maisha yako, hiyo ni pumzi ya Mungu. Mungu alikupulizia, akapulizia matope, na hiyo matope ikawa wewe. Kwa hivyo hakuna chochote tuko nacho chetu. Na ndio maana Mungu anasikia vibaya wakati ambapo tunakosa kumutii, wakati tunakosa kumuabudu. Maana sisi ni pumzi yake. Ni kama mpira. Wewe unaweza kupulizia mpira, na hiyo mpira ianze ikose kukusikia. Unashika hiyo mpira na unaitoboa. Maana ni wewe umeweka pumzi yako. Na hauna hasara. Haunaga hasara. Maana baluni ilikuwa ni yako. Hata ukitoboa baluni, hakuna mtu anaweza kukushtaki wala kukuuliza swali. Hiyo ni kazi yako na ni pumzi yako uliweka. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa mwanadamu. Hauwezi kuuliza Mungu swali. Hati maisha ni yangu. Hati kwa nini umeninyaganya? Hata wewe mwenyewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Anaweza kuharibu na kujenga kitu kingine ndani yako. Kwa hivyo tunafaa kunyenyekea, na tunafaa kutubu na kuabudu Mungu katika kweli na haki. Wale ambao wako mbali na Mungu, ni wakati wa kumkaribia, kwa sababu maisha ulio nayo, hiyo ni pumzi ya Mungu, na sio yako mwenyewe. Sio yako mwenyewe. Hapana. Hata mwili ulio nayo sio yako mwenyewe. Hebu sikia, unajua Mungu ndiye ameumba mbingu na dunia. Hata mchanga ni Mungu aliumba. Hebu sikia,
Kitabu cha Wakorintho pale sita. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Pale sita kuminatisa. Sita kuminatisa. Usikie hakuna kitu tulicho nacho. Wakati mwingine ni vizuri kujua mahali tulitoka. Maana ukikosa kujua mahali ulitoka, utakuwa na kiburi. Utamsahau Mungu. Sikia. Hamujui kwamba aliyeungwa. Anasema ya kwamba. Pale 19 inasema. Anasema ya kwamba. Je, hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Sikia. Ya kwamba hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ya kwamba miili yetu ni hekalu, ni nyumba ya nani? Sio nyumba yako, tena ni nyumba ya Roho. Roho, Roho wa nani? Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kumaanisha mwili wako. Hiyo ni nyumba sio yako. Hiyo ni nyumba ya Roho wa Mungu akao ndani yako. Maana Mungu ameweka pumzi ndani yako. Kwa hivyo mwili ulio nao sio wako. Na ndio Mungu atahukumu watu. Maana wameharibu mwili, ulevi, madawa za kulevya, uasherati, anasa. Unaharibu mwili na unasema ni mwili wako. Lakini Mungu anasema wewe hujui hiyo mwili ulio nayo sio mali yako. Anasema au hamujui mumepewa na Mungu na ninyi si mali yenu wenyewe. Sikia, ninyi sio mali yenu wenyewe. Hiyo neno iko na nguvu sana. Wewe hiyo sio mali yako mwenyewe. Yaani ni kama kitu cha mtu mwingine. Mali ya mtu hauwezi kuifanyisha vile unataka. Maana hiyo mali ni mali ya wenyewe. Hauwezi itumia vibaya kwa sababu sio yako, ni mali ya mwenyewe. Hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba sisi mwili uko nayo, uhai uko nayo, ni mali ya mwenyewe. Na ni mali ya Mungu. Uhai ulio nao ni mali ya Mungu. Pumzi ulio nayo ni mali ya Mungu. Kwa hivyo patieni Mungu sasa miili yenu kama itumike kama dhabihu iliyo hai. Patieni Mungu mwili wenu. Patieni Mungu uhai wenu. Utumike sasa ndio Mungu atukuzwe. Mungu alikuumba ndio umpendeze. Mungu alikuumba ndio uendelee. Na ile kazi Mungu alianza hapa duniani. Maana Mungu aliona hakemaliza kazi mwenyewe. Kwa hivyo akapuliza pumzi ndani yako. Ndio wewe uwe na pumzi ya Mungu. Ndio uwe na ungu ndani yako. Ufanye kazi aliyokuwa anataka kufanya. Haleluya. Mungu hakeweza kujiabudu. Kwa hivyo akakupa pumzi yake. Ndio kupitia hiyo pumzi umuabudu. Umuishie Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema tumpe Mungu sifa. Ujue kwamba mwili wako sio wako. Usiseme mwili wako. Hiyo ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tukuza Mungu, heshimu Mungu. Mtii Mungu, tembea katika njia zake. Mufurahishe Mungu maisha ulio nayo, mwili ulio nao, kwa sababu hiyo ndio inayofaa mwanadamu. Haleluya. Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hiyo tukijua tutaenenda katika njia za Mungu. Ndio maana unakuta ya kwamba watu wa siku ya leo wanasema hapana, mimi maisha ni yangu, mimi wanajiita Gen Z. Wengine wanasema mimi sitichwi, mimi siabiriki, na wanasema sipagwigwi, hati maisha ni yangu. Sasa maisha gani uko nayo? Na Mungu amesema maisha, kwani hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Na hiyo pumzi ya maisha ulio nayo ni pumzi ya maisha ya uhai Mungu alikuweka ndani yako. Nyenyekea, wacha kiburi. Jisalimishe kwa Mungu, achana na dhambi. Maana Mungu aliyekupa pumzi, aliyekupa hiyo mwili, ataiharibu kama haumuabudu Mungu. Mungu akasema, ukiharibu mwili wako, ukiharibu hekalu ya Mungu ambao ni mwili wako, naye Mungu atakuharibu. Wacha kuharibu mwili. Wakati unakunywa pombe, wakati unakunywa hizo bangi, dabake zote,
Hizo vitu zinaharibu mwili wako. Na ujue sio wako, ni hekalo ya Mungu unaharibu. Na ujue Mungu wako na wivu na mwili wako. Mungu wako na wivu sana, maana ni mali yake. Hata kuagamiza ni kama kitu cha mtu. Mwenyewe yako na wivu, hawezi kukitumia vibaya. Hata kumaliza, maana kwa nini unatumia kitu cha wenyewe vibaya? Ni kama jinsi ambavyo unaona watu wanauana kwa sababu ya mali ya wenyewe. Wengine unapata mtu ameuliwa kwa sababu alipatikana na mke wa wenyewe, kwa sababu ni mali ya wenyewe, sio mali yake. Mwenyewe ako na wivu na atakuagamiza. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu ako na wivu na hiyo mwili ulio nayo, maana ni mali ya Mungu. Mungu ako na wivu na hiyo uhai ulio nayo, maana ni mali ya Mungu. Na kwa hivyo kama hautamheshimu, umuabudu, umutii kwa hiyo mwili na uhai ulio nao, Mungu atakumaliza. Maana tuko na hukumu, ndio maana kuna hukumu. Kwa sababu tunahitaji tujue ya kwamba hakuna kitu tuko nacho hapa duniani bali kumwabudu Mungu, kumupa sifa na utukufu. Na ndio maana Ayubu alifika mahali akasema ya kwamba, na ninajua ya kwamba nilikuja hapa bure duniani, si kuzaliwa na kitu chochote, na nitarudi bure. Akasema hiyo ndio asije akamkana Mungu. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya mali ya dunia. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya pesa. Kuna watu wameacha Mungu kwa sababu ya tubo. Hapana, unafaa kuwa kama Ayubu. Ayubu hakumkana Mungu. Ayubu hakurudi nyuma. Alijua ya kwamba mwili wangu ni mali ya Mungu. Ni chagu hapa duniani. Mali na sifa zote ni za Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu changu. Nilikuwa sina kitu chochote nilipozaliwa hapa duniani. Hata mtoto anapozaliwa hakuna kitu ako nacho. Kwa hivyo usije ukaacha Mungu kwa sababu ya mali ya dunia, maana hautakufa nayo wala haukuzaliwa nayo. Lakini unaweza kukosa Mungu wakati ambapo unamkana. Ndugu wapendwa, tunahitaji tujue ya kwamba maisha tulio nayo ni ya Mungu. Na tunahitaji tujue ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mvuke, ni kama moshi. Kwa wakati mdogo hauko tena. Haleluya. Hata ukiangalia na uangalie jirani yako, unaona kuna jirani yako ambao hayuko. Kuna mtu mlikuwa mnakaa na yeye, leo hii ako wapi? Kuna jirani mlikuwa na yeye, leo hii ako wapi? Wengine ni wazazi, wengine ni watu wenyu, wengine ni watu unajua, wengine ni marafiki, hawayuko sasa. Ndugu yangu, tunafaa tujiandae, maana baada ya kifo kuna hukumu. Tuishi katika maisha mema. Patia Mungu maisha ulio nayo, maana ni mali yake. Patia Mungu mwili ulio nayo, maana ni mali yake. Usije ukajiharibu, usije ukaendelea na dhambi, maana ni Mungu mwenye wivu, na atakumaliza na atakuadhibu kwa sababu ya kuharibu hekalo yake. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hata ukisoma kitabu ambacho ni cha Ayubu pale 33, Ayubu bado anatukumbusha tujue hii maisha tulio nayo na hii mwili tulio nayo ni ya kitabu kidogo. Ni ya kitabu kidogo. Kwa hivyo tunafaa tujuane na Mungu. Wewe hujajuana na Mungu, juana na yeye mapema. Wewe hujajipanga, jipange mapema. Maana mtu huenda anakosa kurudi. Kana amani, usije ukaacha chochote ndani yako. Ndio maana ni vizuri kutubu dhambi. Ni vizuri kupata amani, hata kuwasamehe na kusameheana, kuonesha huruma na uhaki na upendo, kwa sababu maisha ni kama moshi. Ni kama moshi na tuko katika maandalizi ya kule tunaenda. Hakuna kitu tutabeba. Kile utakachobeba ni matendo yako uliyotenda ukiwa hapa duniani. Ayubu 33 pale inasema, roho wa Mungu ameniumba na pumzi wa Mwenyezi hunipa uhai. Sikia. Yakoba, roho wa Mungu ameniumba.
Pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Ya kwamba uhai tulio nayo sio yetu, ni pumzi ya Mwenyezi, Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hatuna kitu cha kujivunia, bali tujivunie na Yesu. Bali ni kujivunia na Kristo. Bali kujivunia, jivunie ndani ya wokovu. Ya kwamba umempata Yesu, ya kwamba umempata Mungu ndani yako. Hiyo ndio kitu cha kujivunia. Hata tukila, tukinywa, tukijenga, tukipata nyumba, ukipata shamba, wala upate magari, hakuna cha kujivunia. Jivunie kwa sababu umepata Yesu ndani ya roho yako. Jivunie kwa sababu umekuwa mwana wa Mungu, umeokolewa na utakuja kuhukumiwa. Hiyo ndio tunaweza kufurahia. Haleluya. Lakini hii nyingine yote, hiyo nyingine yote ni ya dunia na tutaiacha hapa duniani. Naja kumalizia, naja nimalizie katika kitabu ambacho, kitabu ambacho ni kitabu ambacho ni cha Mhubiri pale 12. Mhubiri pale 12. Ndio Mungu ametufunza ya kwamba maisha ya mwanadamu ni chache na ni kidogo, na ni ya wakati mdogo. Na ni kama mvuke wa moshi ambao unatokea alafu hauonekani tena, unaondoka. Haleluya. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Leo uko hai, kesho hauko hai. Kesho tuna, leo tunakuona, kesho hatukusikii tena. Sasa umeenda na hautarudi tena. Hasikia, tunaishi katika maisha ambayo haijulikani. Haujui kile kitakachotokea kesho. Haujui kile kitakachotokea. Haujui kama utaona mwaka mwingine. Sasa ni afadhali tukekaa na tupee Mungu maisha yetu. Wale hawajampokea Yesu waokoke, wabadilike, uanze kuishi maisha ya kweli, maisha ya utakatifu, ukiwa na wokovu, kwa sababu haujui wakati wa udakika. Yesu akasema, kesheni mukiomba. Yesu akasema, mukae mukiwa mumejiandaa. Kujiandaa ni kukaa kwa usafi, ni kukaa kwa utakatifu, ni kukaa kwa imani, ni kukaa kwa wenye wokovu. Haleluya. Ya kwamba wakati Yesu atakaporudi, au wakati ambapo maisha yako itakapo isha, basi wewe hautapata shida. Hautapata shida, shida kwenye safari yako, maana ulikuwa umejiandaa na ulikuwa na Yesu. Hebu sikia kitabu ambacho ni cha Mhubiri 12:10 inasema, mukumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahi tena hiyo. Sikia, mukumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu. Watu wa Mungu, kumbukeni Mungu kabla siku za ubaya hazijaja. Kumbuka Mungu katika hali ulio nayo. Kumbuka Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu. Murudie Mungu na ukaweza kujisalimisha kwake kabla siku za taabu hazijaja. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na unapokuja kumalizia, tunapokuja kumalizia, anaendelea na kusema ya kwamba pale 12:3 anasema ya kwamba, hebu zikia, hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio ipasavyo mtu mwanadamu. Ya kwamba hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Hii ndio mwisho ya kumalizia. Na malizia ya kwamba hii ndio jumla ya maneno yote ni kusikia, muogope Mungu nawe uzishike amri yake, maana kwa jumla ndio impasavyo mwanadamu. Ya kwamba hii ndio inafaa, na hii ndio ilifanya Mungu aube mwanadamu. Mwanadamu amuogope Mungu, mwanadamu azishike amri zake, mwanadamu atembee na Mungu wake, maana hii ndio jumla impasavyo mwanadamu. Kwa sababu anapoendelea, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Sikia, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi,
Na pamoja na kila neno la siri likiwa jema au baya, hata maneno ya siri tunayoongea tukiwa chumbani mwetu, hiyo yote Mungu atakuja kuihukumu. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo hivyo mwisho wa mambo yote, ni tuogope Mungu, ni tutafute Mungu, ni tujiunganishe na Mungu, tuwe na amani na Mungu, tuwe na amani na wanadamu. Mwisho wa mambo yote ni kumutii Mungu. Haleluya. Oh haleluya. Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kidogo sana hapa duniani. Na maisha ya mwanadamu ni kama mvuke, ni kama mvuke unaoondoka na hauonekani tena. Hatuna siku mingi hapa duniani. Vijana hamuna siku mingi hapa duniani. Wazee wa mama hamuna siku mingi. Watu wote hatuna siku mingi hapa duniani. Na kama unataka kujua ni kweli, ndio unasikia watu wanaendelea na kufa, wengine wanaendelea kutoweka. Haijalishi umri walio nao, hata vijana. Kwa hiyo jiandae, tukae katika maisha ya kumpendeza Mungu na tumkumbuke Mungu kabla siku ya hatari, ya kabla siku hiyo haijaja. Maana siku hiyo imekaribia katika jina la Yesu. Maana siku hiyo ikifika hakuna wokovu. Siku ya taabu haikuagi siku mzuri. Ni kile umejiwekea kinakuokoa. Haleluya. Maisha ulionayo ni deni. Kwa hiyo mtukuze Mungu. Kwa hiyo maisha ulionayo katika jina la Yesu. Wacha tushukuru na tukaweze kuomba. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako. Utukuzwe, uhimidiwe na upewe sifa na utukufu, maana umenena nasi. Ni asanti kwa kila moja ambaye amesikia neno lako. Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea kwako, hata tukitubu dhambi na makosa yote Bwana tumetenda, tukiomba utusamehe Bwana. Maana hatujui ya kwamba maisha tulio nayo, tunayojidai, hiyo sio yetu bali ni yako. Kube ni pumzi yako. Hata mili tulio nayo, wengine wako na mili, wengine wako na kifua, wengine ni walembo, hata wengine baba wenye nguvu, hata wengine wanajiona wakiwa na kitu kuliko wengine. Bwana, umetuambia ya kwamba mili hiyo sio ni mali yako, sio mali yetu, na kwa hivyo hatuwezi hata kujidai kwa sababu ni kazi yako. Bwana Mungu, tunaomba msamaha kwa wale ambao wamejinua, ukaweza kuwasamehe. Kwa wale ambao hawaja kujua, ukaweza kuwasamehe katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukaweza kuwakumbuka watu wako, wape hekima ya mbingu, wape hekima ya kujua ya kwamba uhai walio nao ni uhai umetokana na kwako, na unataka wakutumikie, na ili wakaweza kufanya kazi ulioanza huko duniani kwa uhai ulio nao, ndio ukaendeleze kazi yako duniani. Bwana, ninaomba mapenzi yako ikatimie kwa watu wako katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba shetani mbaya ambaye ameshukua maisha ya watu wako ili baba wasije wakakuabudu, ninamkemea katika jina la Yesu. Roho ambao ni ya urevi, roho ambao ni ya ushirikina, roho ambao ni ya raza dunia na dhambi na uovu ambao inatawala maisha yao, ndio wasikutumikie. Ninakemea katika jina la Yesu, na ninangoa kila mimea yote ambayo imepandwa na yule muovu ibilisi, kumaliza vijana, kumaliza wazee, roho za pombe, roho za madawa za kulevya, hata roho za bangi, hata maroho za kuwa na wizi na ukora, roho za uharifu, ninazingoa katika jina la Yesu. Nikitangaza madhabahu ya kuzimu na ikachomeke kwa moto wa Roho Mtakatifu, madhabahu ya kuzimu inayonena mabaya juu ya kijiji hiki, juu ya watu wa Mungu, juu ya watu wa watumishi, ninaingoa, ninaivunja katika jina la Yesu. Madhabahu ya ushetani ninatangaza ikashindwe na iharibu na ichoma kwa moto katika jina la Yesu. Na ninafungulisha vijana waliofungwa, wamama waliofungwa,
miji iliyofungwa, familia iliyofungwa, ninafungulisha katika jina la Yesu. Vijana waliopotea, wasichana waliopotea, ambao hawajielewi, wape kujielewa, wape hekima sasa katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza wale wamefungwa na minyororo ambao ni ya ulevi, minyororo ambao ni ya ufukara, minyororo ambao ni ya dhambi. Baba, ninaifungua katika jina la Yesu. Ninafungua vijana, ninafungua wamama, ninafungua wazee, hata doa zilizofungwa ninazifungua katika jina la Yesu. Na ninatangaza wokovu Bwana ukapatikane katika jina la Yesu. Bwana Mungu mwenye nguvu na uhai, ninakuomba ukawaokoe sasa. Wape wape upendo wa kukujua Bwana, wape upendo wa kuokoa katika jina la Yesu. Naomba wokovu, naomba wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba Bwana ukainue watu wako, watakao kurudia Bwana wainue, watakao kurudia Bwana wapokee, na ukawasamehe dhambi zao katika jina la Yesu. Bwana, ninainua watu wa Mungu, hata watumishi wa Mungu wote walio mahali hapa. Bwana, ninakuomba Mungu, inua baba huduma zao, wakumbuke Jehova, watakasie Jehova, na ukawakumbuke wakaweza kutenda kazi yako katika uhaki na kweli katika jina la Yesu. Bwana, ninasema ni asanti kwa kuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi hadi wakati huu, hata kuanzia mwanzo wakati tulianza na wakati huu. Baba, utukufu na heshima ni kwako, jina lako linuliwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Unabariki hii asubuhi ya leo, unabariki siku ya leo. Tunakanusha na kung'oa roho za ajali, mikosi, hata roho zote za mitego ya ibilisi, yote na ikashindwe katika jina la Yesu. Nabarikisha hii siku ya leo, wale wanaenda kazini, mashambani, hata wale wameenda mashuleni. Baba, wape baraka, wape neema na kibali katika jina la Yesu. Tunashukuru na kukuabudu tukitangaza mapenzi yako itimie katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amina, amina. Amina. Mungu atukuzwe. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Ukijua ya kwamba uhai tulio ni uhai kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumpendeze Mungu, tumpendeze Mungu na tumwabudu katika jina la Yesu.